Wewe ulikuwa pale. Ni nini huyu mtu aliongea? Usimwangalie yeye ukasema ni baba yangu, ni anko yangu, ni mama yangu. Mola anasema angalia nani? Muangalie yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hapa ni ngumu sana. Humu ndio tumefeli katika sehemu kama hizi. Sala tano, kanzu nzuri nzuri, mashallah. Lakini katika sehemu kama hizi, watu wakae chini, maneno yaangaliwe, huyu na huyu ana ukweli kabisa, anajua kwamba hili jambo ni hivi na hivi. Lakini sasa ni mtu wangu, ni mlango yangu, ni partner wangu katika biashara, ni partner wangu katika kadha. Ukweli unafichwa. Wal aqrabin, na hata kama pengine ule ushahidi ambao unatakiwa uutoe ni wa ukweli na ni wa uhakika, na ukisema huo ushahidi utakwenda kumdhuru mtu karaba yeyote, ikiwa hakukubaki wazazi, nani mwingine tena unaweza mtetea? Na unaweza ongea uongo ambao, yani ukweli ni hii, wewe ufiche useme uongo kwa sababu ya yake ni nani? Ikiwa Mola hata anasema sema ushahidi wa ukweli na hakika, hata mbele ya, hata kama inabidi ni mama yako au baba yako, ongea. Kisha Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema in yakun ghaniyan au faqira fallahu awla bihima. Na saa ingine pia usiogope kutoa ushahidi wa ukweli na kuongea haki, hata kama mwenye ako mbele yako umeulizwa juu ya habari yake ni yule tajiri mkubwa, tycoon anayefahamika, au ako na nguvu gani ile ambayo kama inajulikana, akaona cheo gani kile kinachojulikana, au pengine yule mtu ambaye kwamba unatakikana utoe ushahidi juu yake ama ukweli juu yake ni yule mtu fukara, mtu maskini ambaye hana mbele hana nyuma. Hata usifiche ukweli kwa kumfeva yeye ukasema sasa yeye ni maskini ya Mungu, afadhali niongee rongo nimtetee. Wewe ndiye unajichoma, my friend. Fallahu awla bihima. Pale wa kuangaliwa ni utajiri ama ni umaskini ama ni Allah, jamani hapo. Ni nini hapo? Huyo mtu tunatakiwa tutoe ushahidi, lakini yeye ni tajiri. Na kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mtu tunatakiwa tutoe ushahidi, lakini yeye ni nani? Ni maskini. Na kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nani bora kuliko utajiri ama umaskini? Allah Jalla Jalla. Ongea haki, ongea ukweli kwa kumuogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Usifiche ukweli, ukaficha haki kwa kuogopa kiumbe. Kwa sababu leo ndio umjanja, una ulimi wa kujibu sana, una ulimi wa kulaumu sana, lakini kuna kesho akhira. Kuna kesho akhira. Kuna kesho siku ya hisabu, yawma tubla as-sarair fama lahum min quwwatin wala nasir. Siku ngumu inakuja, iko mbele yetu. Siri zote zitawekwa. Ujanja yote itakuwa iko kando kabisa na sisi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Mdomo itafungwa, si ndio ilikuwa inajua kujibujibu na kuongea na ngolongo. Sasa mkono inaongea, mguu inatoa ushahidi. Hata mimi nilikuwa hapo, mimi ndo nilitembea hasa kwenda huko. Mimi ndio nilimsaidia huyo jamaa kumtembeza kwenda kwa hiyo maneno. Mimi ndio nilimsaidia huyo jamaa kumtembeza kwenda kufanya kadha. Nilikuwa pale, I was there. Yaani hivi viungo vyetu vitaenda kuwa kisirani kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola Subhanahu wa Ta'ala kaendelea akasema wa bi ahdi Allahi awfu. Na ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala zitekelezeni. Hii nayo ni mawaidha mrefu, yanahitaji karibu dakika 30 na madakika kadhaa. Lakini al-Imam Ibn Jarir al-Tabari anasema katika tafsiri yake wa bi ahdi Allahi ay wa bi wasayatihi subhanahu wa ta'ala allati awsaakum biha awfuha. Zile wasia na yale mambo ambayo Mola aliwahusia muyafanye, basi yatekelezeni. Wa bi ahdi Allahi awfu, tekelezeni ahadi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mola jalla jalaluhu katika Al-Qur'an al-Karim anaeleza alikwenda kuzikusanya alamul arwah, roho zote, kuanzia roho ya kwanza hadi roho ya mwisho,
ambazo zimezaliwa na ambazo hazijazaliwa, kisha ashhadahum, akazishuhudiza, akaziuliza, alastu bi rabbikum, mimi sio mola wenu? Qalu bala, roho zetu sisi hatukuwa pale, lakini roho zetu zilikuwa siku ya hiyo kiapo. Mola subhanahu wa ta'ala anakwenda kuwapishana na nafsi zetu. Basi nafsi zetu zilijibu zikasema, bala, kwa nini? Ai, anta rabbuna, wewe ni mola wetu. Hii ni ahadi tumechukua ya kwamba mola wetu ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndio Razzaq, na yeye ndio Qayyum samawati wal ard, na yeye ndiye mwenye kuondosha shida. Mbona saa nyingine tunapokuwa na shida tunaenda kwa waganga? Na tulichukua ahadi ya kwamba Allah jalla jalaluhu peke yake ndiye Mungu wetu. Mbona tunapokuwa na shida katika sala tunaleta kiapo ya uongo, ushahidi wa uongo, tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe tu ndio tunakuabudu na kwako tu tunataka msaada. Baadaye kumbe tuna mahali mengine huwaga sisi tunataka msaada katika biashara zetu na katika kupata maranks na macheo katika makazi zetu sehemu zingine, lakini kwa sala mara tano kila siku tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hii ni promise tunayokeana na Allah kwamba utamtaka yeye peke yake msaada na yeye peke yake ndiye utamwabudu. Sasa Mola anasema wa bi'ahdi Allahi awfu, tekelezeni ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala. Al-Imam Ibn Jarir al-Tabari anasema na kutekeleza hizo ahadi ni an yaraka rabbuka, mola wako akuone pale alipokuamrisha, na uweze kwenda kulitekeleza lile alilokuamrisha, na uende kuliwacha lile alilokukataza. Hayo ndiyo maana katika maana ya wa bi'ahdi Allahi awfu, na ahadi za Allah subhanahu wa ta'ala zitekelezeni. Ahadi zake tutazijuaje? Kwani kuna mahala tulikaa na yeye kama watu walivyokaa katika ukumbi wa Bomas of Kenya juzi? Kwani kuna mahala tulikaa na yeye katika hoteli fulani tukawekeana agreement fulani? Ahadi zake tutazipata katika Al-Qur'anul Karim. Hapo ndio kuna ahadi ambazo nafsi zetu zimechukuana, tumewekeana agreement na Allah subhanahu wa ta'ala. Na ahadi tunachukuaga zaidi ya mara tano katika kila siku, kwa sababu suratul Fatiha ndani ya fajr peke yake, suratul Fatiha inasomwa mara ngapi? Mara mbili. Ndani ya dhuhur mara ngapi? Mara nne. Na kabla ya fajr tunasali rak'a mbili, mara mbili. Kabla ya dhuhur tunasali. Kwa hivyo tunachukua ahadi mingi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hizi zote tunachukua ahadi na Mola wetu ndani ya Al-Qur'anul Karim. Tunatakiwa tuzitekeleze. Mola akamalizia aya hii akisema dhalikum wasaakum bih, hivyo ndio Mola wenu anawahusia, hivyo ndio Mola wenu anawasisitiza muyakamate hayo, kwamba msizini, msiue nafsi ambazo Mola ameharamisha, msiue watoto kwa njaa kwa sababu ya njaa, msifanye uchafu, msikaribie mali ya yatima, tekelezeni vipimo, msipime vipimo mbaya mbaya. Mukiongea ongeeni haki, hata kama yule mtu ni mtu wa karibu, wewe angalia Allah usiangalie yeye, na utekeleze ahadi. Haya yote anatuhusia nayo, la'allakum tadhakkarun, ili muwe na ukumbuko na muwe na akili zenye kukumbuka mtakapokwenda kuyakamata haya. Ndugu zangu katika imani wa Islam, hatuna budi kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala أن يجعلني وإياكم من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أن يجعلني ميمي نيني كتك والي أمو قوامبا ونسكيا موايدا كيشا ونكماتا يالي مزورياك. نبادو توكو نسفاري هتوجا فيكا. توكو نسفاري يكو كمبليا نكو ويندي ويسلام. لكن تتكا بكاتو تكو نسالتانو تنصالي. رونغو نيتو فتينة نيتو sijui kuteteana ya batil ni yetu, falfal ni yetu, sijui sihiri ni yetu, chuki zisizoisha ni yetu, naona bado itakuwa haisaidii kitu, itakuwa haisaidii
kitu ikhwat al-iman wal-islam na itakuwa haithubutishi uislamu wetu bal inathubutisha ya kwamba bado tuko mbali na uislamu yamununa alayka an aslamu qul la tamunnu alayya islamakum bal illahu yamunnu alaykum an hadakum lil-iman in kuntum sadiqin wa billahi at-tawfiq.